Yeah, ni katika KMTTV. Leo tena upo na presenter wako mkali, Party Master. Wengi wananifahamu kwa jina kama hilo. Leo hii tena tuko na interview fupi ambayo imetuletea na wasanii hawa wa Swag Talent. Wamekuja leo hii, kuna kitu ambacho wanataka kusema na nyinyi watazamaji wote ambao mpo mbele ya screen mnaotuangalia kwa sasa. Leo tuko na bwana mkubwa John Tory, pia tuko na Mr. D Krasky, au unaweza kusema David Krasky. Wamekuja na mambo mengi ambayo wanataka kutuambia leo hii, na pia kuna vitu ambavyo siku hii ya leo wanataka kutuambia na ujio wao mkubwa ambao wamekuja kasi katika mitandao ya kijamii ya Instagram, YouTube pamoja na WhatsApp. Tunaanza na upande wa kulia kwangu, tuko na bwana D Krasky. Bwana D Krasky, watazamaji wako, najua tu ni mashabiki wako wanakutazama kwa sasa. Unataka kuambia nini siku ya leo? Mimi naambia siku ya leo, kwanza ni siku ya furaha. Yaani Jumapili, na maana Jumapili na kuaga ni siku zote na kuaga siku nzuri. Kwani niwatakie tu laheri, wasubirie tu vitu kwanza vinavyokuja, kwa sababu saa hizi kuna vitu nataka tufanye, vitu vikubwa. Tunakuja kwa kasi ya kimbunga. Pia kuna vitu vingi ambavyo tunaona katika kazi zenu. Ikiwemo ni katika comedy ambazo mnaziposti mitaani na ambazo mnazishuti. Ni comedy gani ambao nyinyi mnahisi labda ni comedy ambao ina nguvu na inaweza kutishia mtaa? Comedy ambazo tunaona zinaweza zikaiti mpaka sasa hizi zinaiti. Ya kwanza ni ile ya mzungu, kuna ile ya mzungu. Kuna ile pale anani, yaani kwa jamaa mshikaji huyo hapa bro, alikuwa ni yatima. Naona zile mbili zinaiti sana saa hizi. Yes. Good. Unaambia nini watazamaji ambao wanatuona sasa? Na ni kipi ambacho unawaambia watarajie kutoka katika kundi lenu la Swag Talent? Nachoambia hapo, wasubirie tu movie yetu ambayo tunaiandaa. Hiyo movie itakuja kwa jina la Tapeli. Movie nadhani hiyo itakuwa ni nzuri, wataipenda. Kama unavyoona hapa, hii hapa ndio logo yetu tunayotumia. Hata ukiingia YouTube ukisearch Afro Swags, kuna ile Afro Swags, kuna hii ya Daniel Kiliso na Swag Talent. Kubwa zaidi ni Swag Talent, ni kufuatilia kuona, kujua tunafanyaje. Waone kazi zetu, akizipenda tutafanya nani vizuri. Okay, katika movie yenu inaitwa Tapeli, hiyo movie inazungumzia nini na ni ujumbe upi ambao unailetea jamii? Kabla nikukatishe hapo, mimi niseme tu kwamba unajua kitu kizuri uweze ukakitolea tu sifa kabla mtu ajiangalia. Kweli. Tuwezi tukatoa mambo ya ndani ikiwa bado tujafanya kazi. Kwa sababu kazi ipo na tumeshaimaliza. Kwa hiyo sisi tuambie tu wasubirie vitu vizuri tu. Hatuna kitu cha kuonjesha. Unajua waione wenyewe ndio utaona vionjo vyenye vipo ndani. Okay, naona bwana kaka amenikatisha, vile amenikatisha hajajitambulisha jina lake na ni nani hasa katika kundi. Bwana kaka unaitwa nani? Yes. So kwa majina naitwa John Joakim. Ni mwenyekiti wa kundi langu mimi. Na mimi ni kama kiongozi wa kundi letu na ninaongoza kwa kila kitu. Japo kuna mambo mengine tunashirikiana, lakini mimi ndo kama kiongozi. Katika sanaa yako ya nanili, ilikuwaje mpaka sasa mkaamua kutengeneza kundi hili la Swag Talent ambalo limekuja juu na imekuwa tishio katika mitandao ya kijamii kiwemo YouTube pamoja na Instagram? Naweza nikasema kwamba labda tumekaa kwa sababu sisi kama sisi tulikuwa tukikaa tukiangalia sana masuala mitandao. Tukiangalia makomedi ya wenzetu, sio nyinyi, tulikuwa tunapenda vile wenzetu wanafanya. Hivyo ikabidi siku moja na sisi tuseme kwamba kwa nini na sisi tuchindwe kufanya ikiwa washikaji wanafanya. Kwa hiyo mimi bila kusita nikamfuata D Krasky, tukashauriana, jamaa akakubali tufanye kazi. Kweli tukashirikiana na tumefanya kazi fresh na ndo kama hivi tunafanya vizuri na support za wadau wanatoa pongezi kwamba tunafanya vizuri. Ila tunachoomba tu sisi hatulewi sifa. Sisi tunachotaka kukifanya tuwafurahishe watu. Na watu wajue wale ni wakina nani tunachokifanya. Okay. Najua hapa lengo la hii interview ni kuhusu utambulisho wa filamu yao mpya ambao Swag Talent wameamua kuja kuitambulisha hapa, ambayo inakwenda kwa jina la Tapeli. Tapeli ni movie ambao hii tunaweza tukasema kwamba ni coming soon. Movie hiyo labda anaweza katuambia inazungumzia nini? Yaani uhalisia movie hiyo ili watu waendelee kuwa na
na nilia kuwa na spirit ya kuendelea kuitamani hiyo movie katika ujio wake. Okay. Naweza ningasema kwamba kiukweli sisi tumeangalia kutokana na jinsi mazingira tunayoishi. Yeah. Na kila siku tunavyozidi kwenda kuishi tunazidi kugundua vitu. Tumegundua kabisa kwamba kuna utapeli ambao sasa hivi unaendelea wa mitandao vile vile wa hii face to face mtu anakuibia tu face to face, umetoka labda kijijini, labda umefikia mjini, ukutana na wageni wa hapa mjini, wanapowafanyia watu wa vijijini au watu kutoka tu miji tofauti tofauti inakuwa ipendezi. Kwa hiyo sisi tulipoangalia ile idea tukaipenda, umeona, ikabidi tuchukue hiyo ya tapeli kwamba ili watu waangalie, watu wajifunze, watu wa kutoka kwenye mikoa mingine au kutoka kwenye miji mingine wajifunze kwamba ina maana kumbe sehemu fulani tukienda tutakutana na vitu hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tukafanya kitu kinachoitwa tapeli. Kwa hiyo tukishaifanyia mazoezi na hivi tuko location na hivi tunavyoongea kuna baadhi ya vipande vichache sana ambavyo tumebakiza kuvimalizia. Okay, natumaini hiyo movie yenu tapeli itakuwa ni filamu nzuri sana. Yes. Na pia nahisi itakuwa imekuja kwa ujio wa kipekee. Vile vile pia tunaweza kusema kwamba au kukumbusha kwamba katika msafara wa kenge na mamba wapo, au kwa katika msafara wa mamba na kenge wapo, na katika mafanikio yenu background kuna watu ambao wanawasapoti, ikiwemo ni katika watu ambao wanaendelea kuwasambazia kazi zenu. Mnaweza mkatoa tu shadow kwa mtu ambaye mnajua kabisa huyu anatufanyia fire ambayo inatutangazia kazi zetu. Mimi niseme tu kwamba kwa mtu wa kwanza kabisa ni kaka yetu. Kaka yetu mkubwa ambaye kwa kweli japo aoneshi ile ushirikiano kivile ila anatusupport. Na anapenda kile tunachokifanya, japo inakuwa na kwala ni kama anatutolea fulani. Yaani ni kama anakuwa na kitu fulani kimemkaba, lakini kiukweli kile tuseme anapenda. Lakini tunahitaji support za watu. Kwa sababu watu wakitutazama sisi, wakituangalia, ipo siku na wenyewe watasema kuna kazi tumefanya, twende tukaione. Kama sasa tunataka tuanze kutembelea magrupu yale makubwa makubwa, kama kuna ili la Jangwani huku, yale tunataka tuanze kutembea kwenye yale makubwa makubwa, tujue tunafanyaje ili misheni zetu zipate kukamilika. Yes. Afu unaweza nikasema wa pili ni James, unamwita James. James. So kana yeye anatusupport kwa upande fulani. Anatuluka sana, yani anatupa big up sana, yani anatufahamisha kwa watu ambao James. Hapo pili wa tatu tunaweza tukasema kwa Jackson Mjeda. Mjeda huyo. Naye mshikaji naye yuko peace na anapenda kazi zetu na anatusupport kwa mambo mengi. Vile vile niweza kusema kwa DJ Waya. Ngunguya. Wa tano, wa sita DJ Kibambe. Nafikiri ni hao wanao support kazi tunayofanya na tunawaahidi kuwafanyia, kuwaletea vitu vizuri na watazidi kufurahi zaidi. Okay. Bila shaka mtazamaji wetu ambao unatazama kwa saizi, najua ni mangapi umeshajionea hapa na ni kitu gani ambacho umeshajizolea. Bila shaka naona times zinatutupa mkono. Lengo la hii interview ni kwamba ni utambulisho wa movie yao mpya ambayo inaitwa Tapeli. Tapeli ni movie ambayo inakuja hivi karibuni na ni movie ambayo nahisi ni movie ambayo iko vizuri na una yaani iko vizuri na utakubali. Utaipenda. Bila shaka ni mwisho wa interview, tutakutana tena katika KMT TV. Sina la ziada. Cha